Wamama huwa mnaweka kuku. Na mnalima hata sukuma, cabbage, watermelon, carrot vyao. Ngonya hana ngobuhi chungi kucha kulima. Ruta vechanga? Onya hana bana basukuba bakadu hengo hakuna school fees. Ngocho runge wekwede mwalimu mpaka ulire kobole mimi na mjane jamani. Si ndio? Ruta vechanga? Mwebabia henga. Wahafuna. Wahamala. Ruta bolanga mwerera. Asilimia chirano 5%. Iyo umanyire mambo mbotele are banga mweje. Huo ni ungwana. Abacha. Abacha. So buli mundu mwanje za kubona tawe buli mundu. Ngababuka zambwe tutaleta, tutafanya, tumepanga ambia hao peleka uongo state house huko. Bakini huko kuleni paka 2027. Mukipak meanwhile. Address P.O. Box, Sugoi. Sumuanjibula? Ndacha musukuli vile? Mubore Ruto, there is a woman from Busia County called Catherine Nahabi Omanyo, a.k.a. Kipepeo. Hatuta sikia tena uongo zake hizo. Hiyo fertilizer alijua. Amekataa kulipa madaktari ndio watu wakufe wengi. Kwani yeye anataka kuongoza makaburi? Kiongozi mzima atatetea afya kwanza. Kwa sababu watu wakikuwa na afya, tutaongelelea maendeleo. Ochichanga mdada no luana? Na nani sainonocha msipitali daktari aluo? Nani yenye kuongozi ya si? Which type of development will be done with an ailing population? We are suffering. So wherever Ruto is, let him know that we will speak all the languages. Sinda harocha luhayo. Emweba kukususu mwabulina? Abadurosu mwelewe? Na abadurina anga luhayo. Mbore remu luswairi luosi. Mbohu jongere. Punda ame? Wamboka uno ya khana angire mbasi ya sinda muno anyu muno mdenyi na sani wala kili khasura khaliwada nebaluwa ba bunge aba rari bari aduwa mbwe babu wino aba hezire mamu manya aduwa mbwe Gadoni wa mshomba, muna mwona mie chifu guest, ano nyangai. Aluwa mwe honarebo kibagendi. Mwahabo mwama nyedi nsifuna. Sino msoriri we mwe. Kulibangi, lakini bandi, kunangwanga mwe team ground. Mwe langa mwe haso na baby rire. Mwe bachaku ira dynasty, dynasty, nganibo nano dynasty. Efo kudado ngasi na angu, muna kenda nafu. Kambo naba na kenda de Jack Wamboka. Paka papapale, wesunga mbaba mare hurama pesa mchisa oba kholola samu la kholasi. Efwe isiri, efwe hongo ni ikura. Ikura, sirio? Kwa hivyo, Wamboka unoya ngoso la nisi, iri singo, nano isa inonda bukulua. Nano kula kula se siyasa, sindiyo? Kula kula se siyasa. Minu wa ili kudu haba siyange, wachandi indegi. Ndakebo chere, lakini khabale kerebosi, wakololeko. Sindiyo? Mubarikiwe nyote.